Ah, sim. Se não me convida, eu ando. Vai pena, da Kujay. Yeah, so. Yo, guys. Man, see. Fica aí, que eu estou de fica aí. Yo, guys. Yani, man, see. What's your warning? Sawa. What's your warning? Don't ever, ever. Usiwahi jaribu ama usiwahi dhubutu. Never ever, please, tafadhali usiwai. Kuna mtaa, Mtaa gani? Waambie, waambie wasikie. kuna mtaa Ngori, na usinifanyie nikaona ni hoji juu tulikuwa na yeye. Hiyo mtaa inaitwa Ndula, Kiandu pika. Hiyo mtaa ni Ngori wazito. Kawe ni content creator ama mtu yoyote tu, kama kawe unajitambuanga ushaipiga makanga ama wewe ni mbaya. Ama usitoroka na senti ya shopkeeper, ama wewe kwenu unaibanga scrap unaenda kuusa, ama wewe kwenu unajua wewe kugeusia sister yako kumpiga makofi. Hiyo ni ujinga, wewe si mtu mbaya. Ama kawe unaonanga unakaa ka gangster, tafadhali. Hii mtaa inaitwa Kiandutu wazito, ni Ngori. Yani ni slam, unaona? Ni slam, unaona? Yani tunajua kwa nini mnasema tunakemea Kiandutu hivi. Ni ati manzee tulifanywa ile kitu. Manze, ndio maana kwa saa hii tunatumia hii kitu hapa, hii ni Si katululu. mnakaona? Katululu. Sisi saa hii tunatumia Katululu, katululu. yani unaona? Hadi saidi ya mbele wa. Sindi wako, jiko kama rekondi, unaona? Katululu. Na hata Kazi sisi ni huu, ni yako. tunatumia kuongea ni hata sina. Unaona? Wazito, Kiandutu ni mtaa located in Thika. Hapo hivi Garissa Road ukishapita Gatito, uende side ya left hapo, hiyo mtaa inaitwa Ndula. Tunatumia katululu saa hii, usijiulize ni kwa nini. Gown mupya, bag mupya, some few days missing. Unajua mnajiuliza katika tulipata pesa, tukaomoka, tukapata masponsa, tukaomoka. Uongo. Yaani ni atikili turamba. Unaona? Sisi tulikuwa tumeamua after kufikisha 1,000 subscribers, lakini hata kama hamuoni videos, tukaamua tuwaletee new segment. Ilikuwa about how people survive to deal. Unaona? Yaani in short, Yeah. unajua Grandota ako na kisungu mingi, wasa niweleza na Kiswahili. In short, venye maisha kwa slum inakuanga yani ngori. Yaani venye inakuanga msito bwana, unaona? Huku tunajua Kiandutu mnafikiria ni town kubwa. Ati ni town kama tuseme gani Thika town. Usiwambie Thika, nikumbusha huko, ambie kama Umoja. Kama umoja wan umoja umoja tu ni ya matajiri. Sijui si ningewambia Umoja. Umoja, eh? Lakini maybe area hata umoja. Hii ni slum bro, slum. Yaani si town animal unapita hivi unaona mtu kwa nyumba akioga akifanya shughuli zake. Nyumba ni za matope na mabati. Chuo mza huko hivi ni chuo iko 1 meter wide hivi ama 1.5. Yaani chuo mimi na gangster hivi hivi Tukua tumeskana hivi in short. hatuwezi pita pamoja. Hiyo ni space Unaona? kubwa sana. Huyu mzee ako na madoido. Ako na madoindo lakini sawa ni cameraman. Wani Kwanza huyu story yake ni noma sana. yani tunajua kwa nini mnajiuliza ati tunasuti na nini. Unajua tuna nini? Wewe usaiona movie. Cameraman amekufa. Siende ana shooting stereo akikufa na gaindi. Yani risasi inapigwa cameraman mpatangi. Acha Kisha tu pata gaindi. Lakini ni sasa. story nyingine. Si tuliingia hii mtaa hapa hivi, tukaamua tuna shoot tuwaletee venye watu wana struggle, unaona. Lakini tukiingia huku mbele, si Ngori juadi, kuna place kunauzwa tu vitanda, manguo, si ndio? Nguo mpya. Yaani Lakini hizo nguo inaweza kuwa hata ni zenye wase ugeuziwa huko zinauzwa, si ndio? ni ukweli, mimi siwezi watetea, ni ukweli, Hadi it is kuna so. base tulikula kamtura hivi, kamtura kambao, na tuko watu watatu. Tukasiba na tukaambia ndi mwenye hapo kula hata wewe kidogo. Imagine kamtura kambao, na tuko na rastaman mmoja, tuko na gangster hapa na mimi. Haya, tukaona hii base hatuwezi, hii watu wa survive sana, tuingie huku nda. Sasa tuingia yani interior, private part, sehemu nyeti za Kenya. Huko sasa ni sehemu nyeti, wasa venye kwa town. Sasa hii ilikuwa one very very wrong mistake. Yani usiona wrong turn, ilikuwanga wrong turn part 6. Unajua hapa Happiness Headquarters tunakuanga na simu ngapi za audio? Mbili. Mbili. Yangu
na ya gangster hapa, si ndio? Just in case mtazamaji ujaidi ya rais. Ni ukweli. Na zinakuanga smartphone, si ndio? Ni ukweli. Sisi hiyo siku tumejibebea hapo ma audio na cameraman, tumeamua tuingie kushoot huko ndani sasa. Sisi tukua tu shughuli zetu sote za kushoot, tuna shoot, unaona? Lakini kuna mahali tulipita, nikasikia watu wangu huko ndani ni kama wananistu. Yani tumtuta fails ni kama tunaitana. Sawa? Tunaitana ka meeting, tunakwambia bro, kwa nini unapita huko? Dule tumtuta fails tunakuanga huko kwa kichwa. Yani tunakwambia usipite. Yenye tunakutolea faili ya ini ya uoga, leo ni kunoma, tunatoka mbio, si ndio? Lakini wewe nani? Unaambia kwa mtuka fail wasi unjinga. Tukapita hivi mahali nikaona vijana. Unajua kuna vijana unaweza ona uone yenyewe. Mimi nakuwa nimejitambua juu hata makanga ashika tana fia yangu na nikazusha akanirudishia. Anda akarundisha iko excess. Sio siko tulikuanga, siwaambie. Lakini unafika hivi mahali unaingia unaona kipita hapo. Unaona venye unakaa wewe umejipaka mafuta. Unakaa nika umeoka. Yaani in short sisi tukua town, tulikuwa tunakaa watu wasafu sana. Lakini kuingia kwa hiyo mtaa, wasana hiyo usafu yote. Kama venye tulikuanga tumengara, yani tulikuwa maguta. Tulikuwa tunakaa watu wasafi. Mansi. Awa maboys sasa tumepita. Tumepita place hapo hivi. Ni chuo, unajua sasa tunatembea moja moja. Moja mbele, mwingine katikati. Sasa cameraman, mi gangster ndio ako mbele. Mimi katikati. Mtu wetu hapa wa video ako nyuma. Ako nyuma. Na yeye anakuanga rasta manani, tumemwambia tuweka kofia at least tuoneshane venye sisi ni wanoma pia mtaa, yani pia sisi ni warasa. Sisi ni warasa, at least tukae watu noma nasiki. Huyu man tukapita hivi please. Dibu imagine na bado tunasikia tumeogopa. Akasema yeye arudi akashike tuma. Tumara. Arasta wanakuwaga na mambo sana manzee, arasta man. Tunaogopa, lakini anaamua arundi asike kamara. Saizo unasikia, hizo ameenda kushika mara na wewe umeshikilia mara jambe, umeogopa manzee. Aki. Lakini alirudi hivi steps mbili, tukona amerudi mbili. Kiuti, yani anakuja kwa anatuambia randa ni sa? Randa ni safi. Randa ni chafu, randa ni chafu. Amekawa, ametuambia aje wa. Mse nimeona mamori hapo hivi nyuma na ma vijana wanakaa ningo yani naona kama boys kutembea hivi steps mbili nikasikia chip kuangalia nyuma naona jeshi yani raia tuseme kama 300 hivi raia kibao unaona yani bro yani unakutaga unaona venye unaona vijana wana job yani walituona wakaona sasa job imeku. Mimi na gangster ni kama tuka freeze unaona before we ching ching tuka freeze, tushafikiwa. Mimi naona hata sifiki juu, sikanyagi chini manze. Unaanza kupepea. Next minute niko kwa ground, nimetolewa hadi kisu. Kisu wazimu. Yani kisu bro. Nikiangalia huko kando naona gangster amekunjwa, amesimamishwa kwa kona na wasee. Kwa nimekunjwa kwa kona bro, single nilikuwa imesikwa hivi tight kama kifuniko ya gas. Na hivyo ndio siko hivi unaona? Lakini gangster hata alipiga nduru. Lakini mtu wetu wa kamera peke yake ndo alipone. Lakini pia jamaa ilisusuka ndo? Mimi sikususuka. Sasa inaweza kuwa atakuwa tunaweka videos juu tumeibiwa. Graduate ameenda mahali afai kuenda. Unajua kuna place nyingine ukienda unakoa ni bani. Ameenda place safari. Sasa simu yetu ya audio imeenda na gown. Gangster pia alikuwa kwa security lakini security wapi? Taya ameonyesha ile kitu. Sasa sijui itasaidika aje. Tunaongelesha kampuni ya Tecno, Infinix, Oppo, Xiaomi, Samsung. Zote. Tunahitaji simu tusponsor lini na kampuni za gown. Mtu anaweza shona gown nzuri, gown nzuri ya kuje atuambie tu.